Mr. Food. Supu samaki wali nazi na ndizi. Mwezenu napenda kula. Mwezenu napenda kula. Nataka nile vizuri mie, nenepe mie mie, nipate afya nzuri, nile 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 nile. Mwezenu napenda kula. Mr. Foodie. Sasa leo nataka niwape aina ya kufutari. Kuna kuchutari, alafu kuna futari, alafu kuna butari. Yaani kuna kuchuturu, kuna kufuturu na kubuturu. Tunaanza na kuchuturu. Kuchuturu ni nini? Kuchuturu ni aina fulani hivi ya futari ambayo cha nini? Vyama vingi. Yaani maana kuna maharage, kuna kunde, kuna mbaaji, kuna choroko, kuna jogomaro, kuna maharage, kuna fiwi. Hiyo inaitwa nini? Inaitwa chutari, ambayo ni aina au jamii fulani hivi ya nani ya matunda, yani manake nani vyama vingi yani. Hiyo ndio chutari. Ukija butari ama kubuturu, unazungumzia chile utari jenye mijiji, unazungumzia hapo nani, hapo unazungumzia miongo, unazungumzia hapo magimbi, unazungumzia hapo nani viazi vitamu, hapo unazungumzia mingoko, mibao. Hiyo ndiyo kubuturu au mabutari. Alafu sasa kuna futari. Futari ndio nakuta kuna nini hapo? Viazi mbatata, kuna nyama loti, kuna kuku wa kuchemcha, kuna chupu cha maki jodari pale, kuna chapati cha kupaka pale, kuna chapati cha nani cha kusukuma, kuna chapati cha maji, kuna majiwa kidogo, unakuja pana gonga, kuna achachi. Hiyo ndiyo futari. Sasa tunakuja kwenye aina mbili. Kwenye aina mbili ya nini hapo? Ya kufutari. Kuna mdako na draft. Draft ndio kuna chapati, hapo kuna nyani, kuna mayai, hapo kuna chupa cha maki, hapo nafuta kuku, hapo nafuta cha maki dodari, hapo chuna ndio kuna nani kwenye hiyo ndio draft. Ukisikia mtu anakuambia futari hii ni mdako, yani maana yake ni moja tu, yani hapa tu kunde tu. Mkono kumkunde hapa. Hiyo ndio mdako. Yani mtu tipo chamba, tipo gereji. Tipo chamba, tipo gereji. Tipo chamba, tipo gereji. Kitoka hapo chafi. Na watu wanafunga. Kwa kikubwa zaidi ni kufunga. Sasa leo nataka kuonyesha jinsi gani ya kula wali ama tonge. Aina za tonge mbalimbali. Chacha ninawapa aina za matonge. Kuna tonge linaitwa mawifijangu mnicheme mpaka mchoke. Hilo tonge, mawifijangu mnicheme mpaka mchoke, hilo kwanza unaweka hivi. Yani hilo lazima ufanye pap. Mawifijangu mpaka mcheme mchoke, yani unakandamisha kwa achila. Mawifijangu mpaka mcheme mpaka mchoke. Hilo natoka hivi, kama ujabeba kitu. Ukijulicha ili hapa. Hilo linaitwa tonge. Mwafijangu mnicheme mpaka mchoke. Aya, yapo ni malizo kwa leo. Asante sana. Mr. Food. Jua linawaka. Jua linawaka. Chikwambie mtu. Kweli watu wanachema kiama kinakaribia. Hiki kiama kweli kinakuja.
Na umoja wa majani ndio linapowaka. Mungu kukutubia. Nimekwambia njoo hapa. Njoo hapa. Anatumbo. Unaharisha. Maji mara ngapi umechukua? Nimekuona sote. Utakuwa na maji unaenda. Unaenda unarudi unaenda na. Una nini? Ninachokupeleka chooni mara mbili maji kitu gani? Wewe usinivurugu. Na usinichezea pia. Nimeona kila kitu kumbavu ulikuwa unafanya hapa. Nimeuona. Nimekuona kila kitu ulichokuwa unakifanya upumbavu wako. Umechukua maji mara kwanza, nimekuangalia. Umechukua maji mara pili, nimekuangalia. Mara tatu nimekufuatilizia, umeangalia, nimekuangalia upuzi wako huko unaofanya. Sasa naambia ulichokuwa unafanya upumbavu gani wewe? Upumbavu gani ule? Unaharisha? Unaharisha? Wewe, sitaki masiara na wewe. Utulie kama maji ya mtungi. Tena kwa shimbi tutu kazoa.
sitaki tukunja na heshima. Nitakujezia nzi sasa hivi. Sasa hivi hapa nitakujezia nzi. Niache. Nini hiki? We! Mme wangu. Kweli? Mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kumwogopi Mwenyezi Mungu wewe? Kumwogopi Mwenyezi Mungu? Sawa. Unanificha mimi mke wako na Mola wako. Hivi wewe unafunga unashinda na njaa wewe? Unafunga unashinda na njaa? Kuwa na haya mme wangu. Mwogope Mwenyezi Mungu, Mola wako alokuumba. Kwa unakuwa hivi wewe? Naongea na wewe kwa nini unijibu? Wewe. Hebu tema kwanza kichokio kama leo. Tema, tema. Haya, faidi wewe, faidi wewe, nitutaka faidi wewe. Mtu asichukutua tu mdomo. Kama mdomo unanuka, chukutua mimi. Kula bati, ah nimekula tangapi mimi hapo? Unanitia jambi tu ah, chifuturu chacha. Chifuturu. Ee Mwenyezi Mungu, tusamehe sisi waja wako. Nini hiki? Hebu subiri. Mr. Fuji. Chali waji, kula wali biryani, kula zege chapati, kunywa supu samaki, wali nazi na ndizi.